kuimba, nikianza kuimba tunafumbua. Sawa. Tumpasi ae. Yo muskurae. Tumi ne janesha. Sapne dikhae. Ab tumi raad. Na jena sata hai. Ja karo hai. Kuch kuch hota hai. Ja karo hai. Kuch kuch hota hai. Ah, unajua inamaanisha nini? Kweli. Hii inamaanisha kuna kitu kinaenda kutokea. Kitu gani? Katika wanawake naochukia ni wewe namba moja. Sasa kuwa uende kuzimu peleke mimba yako. Sio kwangu mimi tena. Baada ya yule mwanamke kufariki, shangazi yake hakukubali. Ndio haya yanamtokea. Sasa kuna mambo haya mawili. Ili mradi mdogo wako apone. Afe ama twende kwenye kaburi la marehemu tukafufue maiti na kuiomba msamaha. Umeelewa? Ndio nimekuelewa. Basi sawa. Mame vya namba nanda mia moja kinanda. Mame vya namba nanda mia moja kinanda. Kinanda kidaba danke guta. Goma mshindo kinanda mia mwenye keguta. Goma mshindo mame vya. Maimuna jote uchawi maimuna. Aya maimuna jote uchawi maimuna. Aya maimuna jote uchawi maimuna. Aya maimuna jote uchawi maimuna. Mizimu wa kolelo. Mizimu wa maundu. Mizimu ya mkwenye. Na kupitia baraka za maji ya mto huu na majini ya mto huu nimemleta ukijana. Nahitaji mumsaidie. Maana ana matatizo makubwa sana. Anateseka kijana huyu. Enyi mizimu ya bara, enyi mizimu ya pwani, mizimu yote itokayo katika maji. Aya maimuna joto uchawi maimuna. Maimuna joto uchawi maimuna. Aya maimuna joto uchawi maimuna. Maimuna joto uchawi maimuna. Yeah.
Mamako alikuwa ni mtu mzuri tu. Na alikuwa nyota yake ni nzuri tu katika maisha yake. Ila chuki za wanadamu ndio zimefanya hivyo. Lakini nyumba unaokaa kulikuwa na mwanamke ambaye hamejawa chuki kwa kila alichokitenda mamako. Ndio haya yote ameyafanya mpaka mama yako amefika kwa hivi. Ngoja nikuoneshe. Nasaidi, salama mdogo wangu. Samani mdogo wangu, nakuomba mara moja. Natumai wewe ndo mpangaji mpya. Ndo mimi. Sasa basi ndugu wangu. Nimekuita hapa kwa mambo haya matatu. Jambo la kwanza. Usafi humu ndani. Kwa muda mwafaka. Sio unalala mpaka saa 4, saa 5 muda unaojisikia wewe ndo unaamka. Jambo la pili, heshima. Kuheshimiana. Uniheshimu ni kuheshimu. Jambo la tatu, kitu chochote ambacho nakiona kizuri kwako unakipika, na mimi lazima unipe. Kitu kizuri chochote ninachokipika? Hata kama nikiwa na hamnacho mimi mwenyewe? Lazima unipe. Kwa sababu mimi mwenyewe nina mnavyo na visikia kunibomba. Basi sawa. Utokana na mimi sio mchoyo. Taishi tu dada yangu. Kwa kuwa mimi msimamizi nyumba hii. Sasa ole wako. Ole wako. Usinipe. Hii ni amri. Sio ombi. Na ndio utaratibu nilojiwekea. Unaweza ukaenda. Ulali una marazi gani? Ulali una marazi gani?
unafanya yani huyo hali? Una maradhi gani? Usiogope. Ina maana mashati nilikwambia umeyasahau? Kuna tatizo dada? Shida ipo. Mimi ndio mmiliki wa nyumba hii. Chochote utachofanya katika nyumba hii, mimi najua. Hata kama utanificha. Wewe wakupika mchuzi afu kunificha mimi? Ha? Kumbe mchuzi tu dada. Unaona ndogo? Naomba mchuzi kidogo. Mchuzi ndugu yangu hapana. Mchuzi kumbakia kidogo tu. Wa wanangu wakirudi shule. Yaani zile nyama nyama ulizopika jana. Na zihitaji na mimi. Sasa dada yangu, nyama atangia jana. Nyama ni usinarobo tu. Tumeila jana usiku. Na leo nimebakia kidogo tu. Ndio nataka wanangu wakirudi shule, ndio wale chakula cha mchana dada yangu. Labda hapa nilipo nina 500. Nikupe hii 500. Ukatafute kijimboga je kulia ugali ndugu yangu. Sasa utazijua rangi zangu. Mimi ndio sikitu.